Naam, hao ni TP Mazembe wakitua katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Tayari kumenyana na Simba Afrika, mchezo ambao utakuwa mkali sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyoona hapo jamaa tayari wamekwishaingia, hawa ni magwiji wa soka la Afrika, kwani kama unavyojua si wageni katika kombe la klabu bingwa, lakini pia si wageni katika kombe la shirikisho. Wapo Dar es Salaam Afrika wao tayari wanacheza hatua kadhaa katika kombe la klabu bingwa, lakini pia kombe la shirikisho, lakini hawana rekodi nzuri katika kombe hayo mawili. Kwa hivyo itakuwa ni mchezo ambao watatazamiwa na mashabiki wengi wa Afrika Mashariki, lakini pia mashabiki wengi kutoka pale Afrika Magharibi, kwani unajua TP Mazembe timu kubwa. Lakini katika hatua hizi TP Mazembe wao waliweza kutolewa na Vipers katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League, ambapo waliweza kutolewa na timu kutoka pale nchini Uganda. Lakini Dar es Salaam Afrika wao waliweza kutolewa na Al Hilali Omdurman kutoka pale nchini Sudan. Hivyo watakutana katika hatua hii ya group stage. Kwa hivyo tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Hii ni Lili Media, tuko hapa kupata taarifa za uhakika na za kuaminika, na hakikisha una subscribe pale ambapo utaona video hizi umefurahia na vile unatazamani labda siku nyingine uweze kupewa ujumbe au notification kwa ajili ya kupata taarifa zingine. Usisahau kusubscribe, au pia unaweza kutoa maoni yako kutokana na video hii ambayo tumekuwekea hapa. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tusubiri je TP Mazembe atamfunga Yanga kwa Mkapa? Ni swali ambalo tunakuacha nalo hapa. Hii ni Lili Media, tukutane katika wakati mwingine, na tukutakie siku njema. Bye bye.